tulishuhudia magoli kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili naweza nikasema Ahli waliongeza kasi zaidi Babu Upara, kiasi cha kwamba tukaona pia ule ukubwa wao ambao tulikuwa tukoona kipindi cha kwanza. Kasi ya mchezo iliongezeka kipindi cha pili kwa upande wa Hilal Omdurman. Ni katika mazingira ya kuweza kurahisisha mchezo, kwa sababu waliona tayari wako mbele, utangulizi wa mabao mawili, walihitaji kupata zaidi hapo. Wamepata kweli, lakini isivyo bahati kwa upande wao, lakini isivyo bahati, lakini upande mwingine unaweza ukaiangalia ni kukosa ufanisi. Wamepoteza nafasi nyingi sana za wazi ambazo walitakiwa kuweka mpira kimiani. Ndio. Hiyo ni changamoto ama ni madhaifu ambayo nimeyaona kwa upande wao. Lakini vitu vingine vyote walikuwa wako perfect, kwa maana namna ambavyo walikuwa wanaanzisha mashambulizi, namna ambavyo walikuwa wanaondoka katikati ya kiwanja, kwa maana ya kuondoka haraka eneo la katikati ili kuwahi kufika kwenye kituo cha mwisho ili wakutane na idadi pungufu au idadi ndogo ya wachezaji wa KVZ ambao walikuwa wanazuia. Walifanikiwa katika mazingira yale. Ile kasi ndio ikawafufua sasa KVZ na wao kuanza kucheza. Unajua mchezo unatamatika Musa, KVZ wana Hilal Omdurman ana umiliki wa mchezo kwa 53%. KVZ wana 47%. Unaweza ukaona ilikuwa inakaribia kuwa 50-50. Lakini ile scoreboard inatoa majibu tofauti. Ukija kwenye namna kwa maana ya majaribio, unapata pia taswira nyingine tofauti. Ni kwa sababu gani? KVZ waliamua kucheza mpira, lakini mara nyingi walikuwa wanacheza kwenye eneo lao. Box la kwao hawawezi kumove kwenda mbele kwa sababu ya ile compactness ambao walikuwa wameiweka Hilal Omdurman katikati ya kiwanja. Mzamir Ader alikuwa anarudi, Abdrahman pale katikati anakuja kusaidia, Selem anarudi kuja kusaidia. Wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye ule mstari wa pili wa kiwanja, kitu ambacho kilikuwa kinawapatia ugumu KVZ na kuwafanya warudi kupiga back pass ama wapige diagonal pass, kwa maana zile pasi mishazari kwenda pembeni ya kiwanja, kuona kama wanaweza kamove, lakini ilikuwa inakuwa changamoto. Ndio maana unaona wana umiliki mzuri wa mchezo kwa maana hizo 47%, lakini hawajafanikiwa kupata bao. Na majaribio ambao wameyafanya kwenye lango la Hilal Omdurman, mpira mmoja tu ndio ulikuwa ni mpira wa hatari. Mipira mingine haina uzito wa kutosha, lakini pia hata hesabu na engo iliyokuwa imechaguliwa mipira inapelekwa ile haikuwa sahihi au haikuwa ya hatari zaidi. Ni mpira mmoja tu ambao nimeuona ulikuwa na hatari wa kutosha, ambao ndio umemsumbua golikipa akaweza kucheza, lakini mazingira mengine wamecheza vizuri kwao. Na hii inakupa taswira ya mpira wa Zanzibar. Musa, niliwahi kuzungumza kuhusiana na Rejuvenate project ambayo ipo Zanzibar. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa, asilimia zaidi ya 92 kwa hichi kikosi cha KVZ ambacho kimecheza, wachezaji wote ni wazawa ambao wamekulia mtaani, wanacheza mpira kwenye vilabu mbalimbali pale Zanzibar, wameweza kujiunga na KVZ. Unawaona wako hapa. Kwa sababu gani wanacheza hivi? Wana falsafa yao ama utamaduni wao wa mpira, namna ambavyo wanacheza. Katika makuzi yao wao wanacheza pasipokuwa na golikipa na pasipokuwa na mshambuliaji. Wote wanakuwa ni walinzi na viungo. Ndio maana technical wana uwezo mkubwa sana. Hata leo walikuwa wanaonyesha hicho kitu. Lakini changamoto inakuja, una ufundi mguuni. Ufundi wako mguuni, una kitu cha ziada nje ya ufundi, kwa maana ya hesabu zako zipo sahihi, uelewa wako wa nafasi upo sahihi, upo katika daraja hilo, una uwezo wa kutafsiri mbinu kwa uharaka huo, una uwezo wa kufanya maamuzi kwa uharaka huo. Ndio utofauti umetokea pale. Lakini uwezo wa kiufundi kwa maana ya ile ball control, namna ya kuweza kufind, kupiga chenga, kusogeza mpira kwa maana ya kuupasi, wamefanya kila kitu kwa usahihi mkubwa. Ni kwa sababu ya ile falsafa ama tamaduni ya mpira wa Zanzibar, namna ambavyo wanalelewa ama wanakuzwa katika mazingira hayo. Lakini unapokuja sasa kwenye level ya ushindani wa daraja la juu kama hapa, unakutana na mpinzani mwenye uwezo mkubwa kwa maana ya kuwa na wachezaji wenye quality kubwa, itakuhukumu kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo utashindwa kuvifanya. Utabaki kufanya vitu vya muhimu. Vitu vya muhimu ni hivi ambavyo walikuwa wanavifanya wao. Tunapasi mpira, tunasogea, tukishindwa kuvuka tutarudi. Rejuvenation inasema hivyo, imewafunza hivyo, wameendelezwa hivyo. Lakini vitu vya hivyo vilikuwa ni vitu vya msingi. Vitu vya muhimu hivyo, vitu vya msingi wameshindwa kufanya. Ulitakiwa kusimplify mchezo, ushambulie kwa haraka ama utengeneze miseto tofauti ya kiushambuliaji. FM kutoka Dar es Salaam, Tanzania.